tuko na chungu mzima watu wa Azimio. Tumerudi Turukana kutoa shukrani kwa wana Turukana kwa kusimama kidete na Azimio. Sawa. Pili, tumekuja kutia moyo kwenu ya kwamba tunasimama imara. Bado Azimio unasimama imara. Siku ya mwizi ni ngapi? Ni ngapi? Mnasimama imara na Azimio? Wangapi mnasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa hapa Turukana. Hapa ndio Turukana, ndio kiherehere ya Kenya. Sivyo? Tuko na maneno mengi tunasema kule katika kiwanja. Sawa sawa. Leo ni leo. Leo ni leo. Msema kesho ni mwanzo. Asanteni sana, tunaona nuko. Leo ni leo, tukae na ndugu, inawezekana, amani na upendo.